والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم أما بعد تشكر مجزمه سبحانه وتعالى وكتوافقية كيبتتنا إذ الأضحى كما تلقوا إبتت وكيانا أتونا كمشكور سبقني مجزمه سبحانه وتعالى نمسمما kutoa matangazo lakini kabla ya haya matangazo kuna baadhi ya mambo lazima tutanabishane tukumbushane na kwa wanafunzi tuelimishane kwa sababu mambo mengine au urongo mwingine ukizidi kurudiwa mara nyingi kisha watu wanaona urongo ni mkweli ama uzushi ni mkweli Mtume sallallahu alaihi wasallam tukielezea mambo ya Eid al-Adha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina aliwaona Maanswar wakisherekea siku mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia siku mbili hizi nyinyi mmezitoa wapi Maanswar akamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sisi siku hizi tulikuwa tukisherekea kutoka wakati wa ujahiliya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabadilishia siku mbili za Eid muzisherekee nazo ni Eid al-Fitr na Eid al-Adha na wanazuoni wanena kuwa hii hadithi imeelezewa na Anas bin Malik na Anas bin Malik kanena kuwa ni mwaka wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia tu Madina akaelenda maneno kama haya baada ya wanazuoni wakistarafiana kwenda ni mwaka wa pili tujalie kuwa ni mwaka wa pili kuwa hii Eid al-Adha Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiadhisha baada ya miaka sita au baada ya miaka minne kufika mwaka wa sita au kufika mwaka wa saba wengine kufika mwaka wa tisa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiita ibada ya haji kwa hivyo Eid al-Adha na ibada ya haji ni ibada mbili tofauti hata kama ziko wakati mmoja lakini ni ibada mbili tofauti mfano mzuri ni somu ya Ramadhani na swala za faradhi. Wewe utakuwa umefunga Ramadhani lakini utaswali alfajiri, utaswali dhuhuri, utaswali asr. Uweze kunena hizi zitu ziwili zimeungana. Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba waliposikia kuwa kuna na miezi katika Uislamu wakawa kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa tutaiwaie hiyo Eid al-Fitr, tutaiwaie Eid al-Adha, tutaiwaie mwezi huu umeingia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kateremsha aya akiwaambia yas'alunaka 'anil ahilla kul hiya mawaqitu lin-nas. Wao kuuliza kuhusu miezi basi huwa kuwa ni yani wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akitafsiri hii aya akawaambia maswahaba inna Allah ya'ala al-ahilla mawaqita lin-nas. Fasumu li-ru'yati وافطروا لرؤيته فإن غم عليكم فعدوا 30 يوما ثم قام بها الصحابة Mwenyezi Mungu amejalia nyakati ndio miezi ya watu kwa hivyo fungani fasumu lirukyati fungani mkiona na mfuturu mkiona na kijipiga kiringu basi tingizani 30 hii ndio sheria ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wametuwekea kuwa na haiwezekani kuwa sheria kama hii ikaondolewa kwa sababu zimekuja teknolojia zimekuja TV au zimekuja mobile kuwa tuweza kuwasiliana na watu wengine wa mbali kabisa na nchi yetu wakatuambia kuwa mwezi huu umeuona sheria ya Kiislamu haiwezi kubadilishwa kwa teknolojia sheria ya Kiislamu ni namna vile vile Mwenyezi Mungu na mtume wake wametuwekea Kwa hivyo tuangalie mwezi. Fa in huma alaykum kikipiga kiwingu msipate taabu. Dini ya Uislamu ni dini nyepesi. Kikipiga kiwingu ni misali 30. Na namna hii ndio mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya mtume wake. Baadhi ya watu wakadai kuwa la basi siku ya Arafa tumekuwa tufunge Arafa ambapo mwezi tisia. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tufunge Arafa ambapo mwezi tisia. Wakalena mwezi Arafa tutaiwa vipi? Tutaiwa ikiwa watu wamesimama Maka. La haya si mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
imamu mmoja ambaye adai kuwa yomu arafa ni yomu yukufi ni kujaji ya arafa. Hakuna. Wanazuoni wote wanena siku wa siku ya arafa ni siku ambayo mahujaji ambayo ni siku ambayo siku ya arafa ni siku ambayo yomu tase nende pia. Sasa hii ibada ya Idul Adha na ibada ya Hajj ikiwa ina mafungamano itakuwa je ukitokea kwa mfano haya ni masala ya fiki, masala ya fiki ufaa upige mambo ambayo hata hayawahi kutokea, lakini je yakitokea ikawa watu mwaka huu hawakwenda Hajj kwa sababu labda kumetokea zita Saudia, je na sisi tutatoa Idul Adha kwa sababu Hajj hakuna? La, tutatoa Idul Adha. Kwa hivyo ibada hii ya Haji ya Idul Adha walikuwa wakifanya wazee kabla hawajafikia masimu wala wa TV. Ilikuwa wakiangalia mwezi, wakiona mwezi wa Dhulhijja, wakihesabu moya mpaka tisia, wakifunga Arafa na ya kumi yake wakitoa wakitoa nini. Haya ni mafundisho ambayo tumepata kutoka Mwenyezi Mungu na mtume wake na wanazuoni wote. Na tukirudi kwa wanazuoni, tusiwataje wanazuoni wetu. Wanazuoni huko huko Saudia, Ibn Uthaymeen, Ibn Baz, Abdul Aziz Abu Sheikh, Fawzani, hawa ni wanazuoni wakubwa wa Saudia. Wote ukiangalia kwenye fatawa zao zimeenea kwenye mitandao na mimi ninazo, kwa wote wadai kuwa kila mtu aangalie mwezi wa nchi yake, msifuate mwezi wa huku. Tena Ibn Fawzan, Ibn Uthaymeen akatoa na mfano haswa, akanena kuwa ikiwa Saudia ni mwezi kumi na nchi yenu ni mwezi tisia, basi fungani Arafa, hamfai kusherekea Idi. Na ikiwa huku Saudia ni mwezi tisia, kwenu ni mwezi kumi, basi toani Idi, hamfai kufunga siku kama hiyo. Huyu ni Uthaymeen ambaye ni mwanachuoni mkubwa wa nchi ya Saudia. Kwa hivyo na wengine wadai kuwa basi hii Arafa tumekewa tufunge kwa sababu kuwapongeza wale watu waliosimama kwenye kiwanda cha Arafa. Mambo maneno haya hayako katika Islamu za dini. Pili, kuwapongeza watu ni baada wamemaliza ibada. Huwezi kupongeza mtu kwa kitu ambacho hayakimaliza. Watu wakisimama Arafa katika mji wa Makka, huwa bado hawajamaliza ibada ya Haji. Unakwendewa Mina na kulaliwa, unakwendewa Muzdalifa pale, kisha wataenda Mina, kisha wataenda Jamarat kupiga zikio siku tatu. Sasa baada ya hizo siku tatu tufanye tena Idi ili ya kuwapongeza watu walioenda Haji. Toba, ukaona kiakili haingii kuwa hii Idul Adha ama yomu Arafa ina mahusiano na watu kusimama Haji. Mwisho kuelezea hii yomu Arafa ilianza lini. Yomu Arafa ilianza kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam hayatumilizwa. Kwa hadithi yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam atambia, inna Allaha akhadha al-ahda ala dhahri Adam biwadi Nu'man yawm Arafa. Mwenyezi Mungu amekuwa ahadi kutoka kwa Nabii Allah Adam katika uwanda wa Nu'man yawm Arafa. Yaani kutoka Nabii Allah Adam kuumbwa yawm Arafa yaifikana. Kwa hivyo yawm Arafa haikuanza kwa masala ya hujaji, haikuanza kwa masala ya haji, iko zamani kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kufuata haki na kuisoma haki na kuitafuta haki. Na haya tumeelezea sio kwa sababu ya kuvuta upande wetu, wala sio kwa sababu ya kueleza chuki. Toba, siku ya Idi ni siku ya furaha, ni siku ya kuoneshana mahaba, ni siku ya kutembeleana, ni siku ya shuhuri. Kuelezea haya ni kwa sababu kuweka wazi msimamo wetu na kuwatoa shaka wale wenye shaka, ili sote tuwe na yakini kwa leo ndio siku ya Idi, Idul Adha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubalia amali zote tulizofanya kumilio lote lililopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya na atupe na uwezo. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tualika samai, tutaendelea kama kawaida kwa muda wa siku tatu ambao tutaanza leo na kesho na kesho kutwa. Kwa hivyo tuwaomba nyote wakati wa alasiri, kwa hivyo tuwaomba nyote tushirikiane kwa jambo kama hili kwa kuifurahikia siku ya Idi.
تقبل الله منا ومنكم جميعا.